Sisi kama viongozi wa dini mbalimbali tulikutana na tukaamua kuandikia gavana kwa jimbo la Isiolo kumuomba aweze kuanzilisha ama kuanzisha County Budget and Economic Forum ambayo ni kitengo cha kikatiba ambacho kinapaswa kuwa pale na kupeana mwelekeo kuhusu mipango ya jimbo ya jinsi ambavyo bajeti inaweza kutengenezwa na kuangaliwa kulingana na sheria. Kwa hivyo tulikutanika na tukapitisha kwa mpenyekevu tuombe tabu hili na tukaweka sahihi zetu kama vile ambavyo imeonyeshwa kwa barua zetu.